Yes, karibu katika Kefa Agriculture Summary TV. Leo tunazungumzia best feed formula, yani uchanganyaji bora wa chakula kwa ajili ya kuku. Tunatengeneza mayai na tunatengeneza nyama, hivyo ni lazima tuzingatie uzalishaji bora. Uzalishaji bora wa mayai yetu, uzalishaji bora wa nyama kwa ajili ya faida ya kibiashara. Hivyo lazima tuzingatie kitu cha kwanza kabisa. Katika video yetu tutazungumzia chakula, uchanganyaji wa chakula, ambapo ni organic way, ambapo kila mmoja anaweza akaweza kupata fursa ya kutengeneza uchanganyaji huu wa chakula hiki ambacho naenda kukizungumzia hapa, ambacho ni specifically kabisa ni kitaalamu, lakini pia ni organically feed formulation. Hivyo kama unavyoona, kuku wanakunywa maji, kuku wanakula chakula chao na wanazalisha mayai bora kwa faida ya mfugaji. Unafuga kuku kwa ajili ya mayai au unafuga kuku kwa ajili ya nyama? Karibu sana katika video hii katika channel yetu ya Kefa Agriculture Summary TV. Usisahau kabisa kusubscribe kwa ajili ya kuizidi kuisupport channel yetu. Comment kwa maswali, lakini pia usisahau kulike. Karibu. Yes, hii kwa kitaalamu au kwa Kiingereza tunasema homemade ration. Unaweza ukatengeneza mchanganyiko huu popote ulipo, nyumbani au kwa sehemu ambapo umetengeneza kwa ajili ya makazi sahihi kabisa kwa ajili ya biashara yako. Unaweza ukauza organically feed formulation. Yes, hapa nimeonyesha kwa uwezo wa mtu yeyote kuweza kuelewa, kwa sababu nikisema mahindi ya kuparaza nazungumzia ambapo ni upande wa kirutubisho. Tuanze, kuna vitu vyangu nimeviorodhesha hapa ambavyo ukivitumia hivi katika mchanganyiko kulingana na lika la kuku wako au aina ya kuku wako, basi tunafikia malengo yetu. Hapa kwenye kirutubisho tuanze na mahindi ya kuparaza. Kama unavyoona ni yale mahindi ambayo naenda kusaga, kutoa ile gamba la nje, kuparaza. Pumba ya mahindi, yani unaenda kununua pumba kabisa ya mahindi. Kuna pumba ya mahindi, kuna pumba za mpunga na kadhalika, ila hapa tunazungumzia pumba za mahindi. Mashudu ya alizeti, haya yanakuwa yamesagwa, hivyo yanakuwa mfumo of embankment. Kuna dagaa wa kusaga, unaenda kununua dagaa waliosagwa, wale ambao inakuwa pia bei kidogo imeshuka kwenye maduka ya vyakula vya kuku kwa ajili ya kukupunguzia kununua dagaa. Unajua dagaa kilo inaweza kawa bei mpaka uende kusaga ulete kilo 12 au 9. Ila ukienda kununua ile dagaa kusaga katika maduka ya mifugo, basi inakuwa ni bei rahisi. Madini ya chokaa, hapo unaenda kununua madini ya chokaa. Madini ya chokaa yanakuwa yamesagwa. Pia kuna pot mix, zipo za aina nyingi sana kulingana na kampuni tofauti tofauti zilizoongezeka, lakini kwa ujumla pot mix inakuwa na virutubisho vingi zaidi. Kwa mfano kuna bone meal ambayo ni mifupa iliyosagwa, kuna blood meal humo ndani, damu zilizosagwa na kadhalika, na inakuwa na vitu vingine vingi kama hivi, dagaa kusagwa kidogo na portion. Kwa hii yote ni kwa ajili ya kusupporti nutrition quantity. Lakini pia hapa kuna salt, yani chumvi ya kusaga. Yes, kwa nini tunakuwa na mchanganyiko wa vyakula kama hivi? Kwanza kabisa ni kwa faida ya kama vile tunavyosema sisi kwa binadamu, best diet au diet iliyojitosheleza, chakula kilichojitosheleza, kwa sababu kwa kuku tunatafuta kitu kinaitwa crude protein, ambapo ni proteini sahihi kwa ajili ya kuku fulani, na kila kuku anahitaji viwango tofauti tofauti vya chakula, lakini mchanganyiko wa chakula unaweza kuwa ni mmoja, lakini katika labda mfumo huu ambao nimekuonyeshea hivi vyakula nilivyoorodhesha hapa, labda kwa kuku sasa wa broiler, kwa sababu yeye anahitaji nyama,
utaongeza kitu fulani, lakini kwa sababu ya kuku wa mayai anahitaji uzalishaji wa mayai, utapunguza kitu fulani. Tofauti ipo hapo, lakini katika mchanganyiko wa vyakula upo pale pale. Ni sana wale tunazungumza mboga saba. Sasa unaweza ukawa wewe ni mboga saba, lakini unakula ration ndogo kwa ajili ya body maintenance, kukidhi mahitaji ya mwili wako kwamba usinenepe. Lakini pia kuna mtu anakula mboga saba lakini anakula quantity nyingi kiasi kwamba ananenepa zaidi. Ndio hapa tunapozungumza kwenye uzalishaji wa mayai na uzalishaji wa nyama katika ufugaji wa kuku. Hivyo hapa kuna broiler vifaranga. Broiler vifaranga kwa maana katika mahindi ya kupalaza utaweka kilo 38. Pumba ya mahindi utaweka kilo 38. Mashudu ya alizeti utaweka kilo 10. Dagaa wa kusaga utaweka kilo 12. Kwa sababu dagaa wana protein kubwa na fat content pia. Madini ya chokaa utaweka kilo 2. Poultry mix utaweka 0.5. Chumvi ya kusaga utaweka 0.5. Kwa nini nazungumzia hapa? Nazungumzia broiler waga wanakaa siku 30 almost, au unaweza ukaweka hadi 35, lakini unaweza ukagawanya 15 kwa 15, yani siku 15 za kwanza atakula hiki chakula mchanganyiko huu, afu 15 zilizobaki mpaka kumuuza utamchanganyia ile broiler ya wakubwa ambao inaitwa broiler growers. Haya, tunaenda katika kolamu ya 3, layers vifaranga. Hawa ni kuku vifaranga wa mayai. Sasa umewanunua labda ni broiler au wa kienyeji, unaweka kilo 38 ya mahindi ya kupalaza, pumba kilo 40, mashudu kilo 10, dagaa wa kusaga kilo 9, madini ya chokaa kilo 2, poultry mix 0.5 kg na chumvi pia 0.5 kg. Kwa nini? Kwa sababu vifaranga wanahitaji support ya chakula almost inafanana, wanahitaji kukua haraka wote kwa pamoja. Sasa huu mchanganyiko unaweza ukawapa kwa wale vifaranga wa mayai kwa miezi 2 ya kwanza, kwa sababu hii ni kama vile tunasema chick starter. Kuna hii broiler starter na hii tunasema chick starter, inakuwa ni wiki 8. Sasa tunaingia ukurasa wa pili wa broiler wakubwa ambao ni kuanzia wiki 1 mwezi siku 15 zimeisha. Sasa siku 16 hadi siku ya 30 au ukiweka na 35, broiler wako wakubwa unaweza ukawapa mchanganyiko huu: mahindi ya kupalaza kilo 26 kwa broiler wakubwa, pumba ya mahindi kilo 55, mashudu ya alizeti kilo 12, dagaa wa kusaga kilo 6, madini ya chokaa kilo 2, poultry mix 0.5 na sasa hii chumvi 0.5. Layers wakubwa ambapo ni wale kuku wa mayai wakubwa sasa, ambapo atakuwa anaanzia kuanzia miezi 3 mpaka anamaliza bandani, kwa sababu kuku anaweza akakaa 1.5 mwaka. Kuku wa mayai 1.5 mwaka, miezi labda 16 tuseme, hadi miezi 18 lakini wengine wanapitiliza zaidi hadi miezi 24. Ingawa miezi 24 kuku atakuwa amezeeka sana kiasi kwamba hata nyama yake sasa ukisema upeleke akaliwe kama nyama inakuwa haina ladha nzuri. Ndio maana anaishia hapo miezi 16 au 18. Kwa hiyo hii ni homemade ration. Unatengeneza kwa ule mfugaji ambaye anaona kwamba hapana, mimi natengeneza organic poultry farm, natengeneza kuku wangu wa kama ni wa mayai au wa nyama, basi wanakuwa wale OG, wale ambao wanakula chakula kizuri, nyama yao inakuwa tamu, inakuwa original, sio imeibusiwa na madawa mengi. Hapana.
Lakini hapa hiki ni chakula, kwa sababu kuna vitu vitatu vya muhimu katika ufugaji wa kuku. Kitu cha kwanza kabisa ni breed. Nilishazungumza katika video iliyopita, ingawa natumia sasa hivi video za English na Kiswahili kwa sababu ya watu walionizunguka kwa sehemu kubwa na wanaowafahamu. Na pia kwa sasa hivi kwa mfano nipo bara Asia, kwa maana inanipa fursa hata nikitoa video yangu kama ikienda nchi tofauti za upande huu waweze kunisikia baadhi ya video. Kwa hiyo nachokizungumzia hapa ni kwamba huu ni mfumo wa chakula ambao hauhitaji gharama nyingi, lakini pia unamhitaji mfugaji ambaye ni yupo makini katika hiyo vitu vizito ambavyo nilikuwa navizungumzia. Kama kwanza ni breed, yani aina ya kuku wako, kama ni kuku wa mayai au ni kuku wa nyama. Lakini pia kuna cha pili kabisa ambacho ni cha muhimu tena sana, ni chakula ambayo tunasema nutrition, na ndio maana nikatengeneza hii video kwa ajili ya faida ya nutrition. Lakini cha tatu ni housing, makazi kwa ajili ya ulinzi wa kuku wako. Unafuga broiler, hauna makazi mazuri, yani siku 30 kuku anaweza akabaki bado ni kifaranga. Kama ni broiler anakula vizuri, anaweza akaanza kutaga nje kwenye manyasi na usione mayai, ukashangaa amelalia huko, ameleta vitoto bila mpangilio, na kati uone chaji labda kutotolesha incubation. Kwa hiyo sasa huo ndio mfumo wa chakula hichi ambacho ni homemade ration. Nitatengeneza video nyingine kwa ajili ya kile chakula cha mtu ambaye anataka kufuga sasa kibiashara kwa mfumo wa kutojali sana organic farm, kwamba unahitaji vile vyakula vya viwandani. Hicho pia nataka nifundishe kwa ajili ya uelewa wa watu wengi. Nitafundisha kwa broiler, lakini pia nitafundisha kwa layers. Hii ni Kefa Agriculture Summary TV. Hapa natengeneza summary tu, kwamba wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfugaji, wewe ni mtu unayependa kilimo, unahitaji inspiration, ukikaa ukasikiliza ni kama vile upo darasani. Na hii ndiyo chaneli bora kwa wewe mfugaji, kwa wewe msikilizaji. Usisahau kusubscribe, pia unaweza ukaacha swali, ukacomment. In any form, kama umeona umekuwa impressed, ni vyema zaidi ukalike, lakini unaweza pia ukashare. Karibu sana.